Na mtazamaji, kiongozi wa ODM Raila Odinga zungumza kuhusu wito kufufua maandamano juu ya gharama ya juu ya maisha. Haya yanajiri baada ya baadhi ya Wakenya kuibua wasiwasi kuhusu ukimya wake wa muda mrefu kutotetea Wakenya tena gharama ya hivi majuzi ya maisha inayoambatana na ongezeko la ushuru na bei ya mafuta. Imepelekea Kenya kumtaka Raila kutayarisha maandamano ili kulazimisha serikali kushughulikia malalamishi yao. Lakini akiitikia wito huo, Raila Odinga aliwakumbusha Wakenya jinsi watu hao hao walivyowashutumu upinzani kwa kuandaa maandamano kwa madai kuwa unaleta pigo kwa wafanyabiashara. Leo watu wanateseka kila mahali, hata wale waliosema maandamano ya Azimio inaharibu biashara yao leo wanakuja kusema baba yuko wapi, na baba ako kimya haongei. Raila alisema, ulisema maandamano yanaharibu biashara yako, lakini sasa ushuru unaharibu biashara yako. Kulingana na Raila, itakuwa vigumu kushughulikia gharama ya juu ya maisha kwa ushuru unaoongezwa na serikali kila kukicha. Alisema kuongezeka kwa ushuru kutafanya watu kukwepa ushuru na hivyo kuinyima serikali ushuru unaohitajika sana. Kupandisha kodi si suluhisho la tatizo tulionalo. Unapopandisha ushuru siku zote kuna tabia ya kukwepa, watu watakwepa kodi, alisema. Raila aliitaka serikali kufanya ukaguzi ili kuwaondoa wezi wanaotumbukiza rasilimali za serikali. Hii alisema itasaidia katika kupata mapato ya kushughulika mahitaji ya Wakenya. Hata hivyo, Raila sasa ameombwa na Wakenya kurejesha maandamano, lakini bado hajaweza kutoa taarifa rasmi iwapo atarejesha maandamano hayo au la. Je, mtazamaji, wewe unayotazama taarifa hizi, unadhani huu ni wakati mwafaka kwa Raila kujitokeza na kutetea Wakenya kupitia maandamano? Na kuachia uwanja huo, comment section, like video hii, kisha usubscribe kwa taarifa zaidi.